kutumia platform hii kuweza kueleza wanayanga matarajio yenu, mnatarajia lini hawa wachezaji watakuwa wamekamilisha taratibu zote na kuweza kujiunga ndani ya kikosi. Sisi kama nilivyosema jana tumepeleka barua FIFA kueleza kwamba sisi maombi ya ITC tuyapeleka ndani ya wakati, ndani ya muda. Ucheleweshaji wa upatikanaji wa ITC utokana na mashirikisho ya Egypt na Congo. Kwa hiyo barua ya muda tuliopeleka tumeambatanisha vielelezo vyote, bila shaka yote FIFA watatoa. Kwa sababu tungekuwa tumepeleka nje ya muda, hapo sawa. Tumepeleka ndani ya muda. Kuna watu wanaopigia kelele huyu viongozi wa Yanga sijui wamekosea. Wamekosea wapi? Barua zimekwenda, tunataka ITC, wamekosea. Tusio tunakaa kaa tu tunaongea. Wengine wanasema oh, unajua kwa sababu FA ya Congo ina nani sio Yanga na madeni mengi, kwa hiyo ndio maana amezuiwa. Kama tuna madeni mengi, kwa nini wasizuie usajili wa wachezaji wote? Tunakaa kila wakati tunatengeneza tu. Unajua kuna kikundi fulani cha watu kwa maksudi chenyewe, sasa badala ya kupambana na Yanga chenyewe wao ni wapinga Bugatti. Yani hadi akiwa huku wao wanapinga, akiwa huku wanapinga. Hawa nitawadili nao effectively, I promise. Nitadili nao effectively. Nimewaacha tu kwa sababu sasa hivi nashughulika mambo makubwa ya Champions League, lakini nitadili nao effectively. Usiangaike na mahali alipo Haji, angaikie wewe ubobwa wako. Mimi tayari nishapeona Mungu, labda Mungu kaamua utapangaje. Riziki hizi anatoa Mwenyezi Mungu. Unahangaika kutoa mitandaoni, we chochote cha Yanga sasa hivi unakipinga. Hata likiwa jambo jema unatunga na uongo, mara si COVID, mara hivi, ili mradi tu kwa sababu Haji yuko pale. Utahangaika na huyu mtu utamweza wapi? Haji ni dule fulani hivi limekaa limeshatajwa na umeanza sasa turudi kwenye mechi Haji. Umeanza kupiga sasa mikwara ambayo na boxi Oscar.